Na Wakenya 100 wengi wao wakiwa ni wanafunzi walioko katika jiji la Wuhan, Uchina, iliyoathirika pakubwa na virusi vya corona sasa wanaiomba serikali kuwaondoa kutoka taifa hilo mara moja. Wanafunzi hao wanasema kwamba hawana hata chakula huku wakiishi kwa hofu ya ugonjwa huo ambao kufikia sasa umewaua watu 813 na wengine zaidi ya 1037 wakiambukizwa. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge ametuandalia taarifa hiyo. My prayer to the Kenyan government is that please don't hesitate. Please don't waste any more minute. Please come in and evacuate us from here. I am among the 88 Kenyan citizens currently in Wuhan City, pleading with our government to take action and evacuate us. Mimi ni Mkenya na nalipa ushuru. Niko katika mji wa Wuhan. Naomba serikali niweze kukuwa evacuated. Ni vilio vya baadhi ya wanafunzi wanaosomea vyuo mbalimbali jijini Wuhan. I'm pleading with the government to make a swift movement in evacuating us from Wuhan city. The situation is becoming unbearable to all of us. I'm also a Kenyan student stuck in Wuhan. We are asking for the government to evacuate us. Kilio ambacho kinaashiria hofu walionayo kutokana na hali inavyoendelea kudorora. Wanafunzi hawa wakiwa miongoni mwa Wakenya 100 ambao kwa muda wa siku 16 wamelazimika kusalia ndani ya majumba yao baada ya serikali ya Uchina kupiga marufuku usafiri wa umma na kuwaagiza raia wao kusalia majumbani. Wanafunzi hawa wakitueleza kuwa wanategemea vyakula vinavyoagizwa na vyuo vyao, ila cha huzuni sana ikiwa ni athari ya kupata maambukizi. Idadi ya waliofariki imefikia watu 813 baada ya watu 89 kufariki siku ya Jumamosi, huku tume ya afya nchini Uchina ikisema idadi ya walioambukizwa kwa sasa ni watu 37,198. Mataifa 24 yameathirika, huku Thailand, Ufaransa na Singapore zikidhibitisha kuwa watu 40 wameathirika. I got a response actually today. Shirika la afya duniani sasa likisema kuwa litaanza kuwatuma wataalamu wake Uchina kuanzia kesho kutathmini hatari ya virusi hivyo vya corona, huku Wakenya wakirai serikali kuwaokoa. Mataifa ya Kanada, Ujerumani na Uingereza tayari imeanza kuwaondoa raia wake kutoka Wuhan, huku ndege iliyowabeba zaidi ya watu 200 ikiwasili mapema leo Uingereza. Gatete Njoroge, Runinga Citizen.